wa mama ndio wako na kuma inasanga ma president ndio mimi swali yangu nauliza kwani kuma sao ndio usanga ma president kuliko wa mama wengine kuliko hata mama yangu bilisikira amekufa ninauliza hivyo yeah straight to the point Cosmo is kazi Cosmo Cosmo joy mwenyewe Cosmo is kazi ikiwa unataka kunisikiza unisikize ninasema ukweli kamele ukiwa tayari kunisikiza usinisikize Cosmo is kazi tuambiane ukweli kwa Kenya tuambiane ukweli tukielekea hii uchaguzi tumechezewa ya kutosha sisi kwa Kenya kitambo Musalia Kenyatta akiwa president wa jamhuri ya Kenya makamu wake vice president akiwa Raila Odinga baba ya Raila Uhuru Kenyatta amekuja kuwa Dubit prime minister Raila Odinga akiwa prime minister Uhuru Kenyatta amekuja amekuwa president 2 times as a president of Kenya 2 times eh Raila amekuwa prime minister arabu saa hii tuambiwe ati sasa Raila akue president na Dubit yake akue the outgoing president Uhuru Kenyatta ati Uhuru Kenyatta amalize yake 10 wananchi amezungua wananchi amepamolesha watu manyumba ametuibia pesa wameficha nje yeye na mama yake mama Ngina alafu tena arudi ati ndio akue tena ate Dubit president wa Raila kwani family mbili swali yangu ni hivi kai tutashinda asubuhi hata wale even those who hates who don't like Bill Samuel will vote for him this time mimi swali yangu ni hivi mimi kama Cosmo mwenyewe. Kwani hii mafamili mbili Uhuru Kenyatta mama yake mama Ngina na mwenda sake Chuma mama ya Raila Odinga kwani hao wa mama ndio wako na kuma inasanga ma president ndio mimi swali yangu nauliza kwani kuma sao ndio usanga ma president kuliko wa mama wengine kuliko hata mama yangu bilisikira amekufa Ninauliza hivyo. Tena I repeat myself. Kwani kuma ya mama Ngina na yule Chuma alikufa mama ya Raila kuma sao ni kama simepakwa vanilla sinanuka mzuri na ndio usanga ma president kuliko kuma zingine. Hapana bwana waje kutuchezea. Enough is enough. Raila ni kwenda naenda nyumbani. Uhuru Kenyatta pack and go. 5 months. Mama yako kuisha contract yako ulisaini na Wakenya inaisha. Malisa uende. Yaani family mbili. Kuna kitu hapa katikati mnatuchezea. Umeiba. Ukiiba kidogo unapeana Raila. Raila ndiye anachua siri yako, aende kukufunika. Tumetosheka na hii family mbili. Eh? Tumetosheka. Mnataka kubadilisha katiba kila mara katiba. Katiba tumetengeneza katiba mpya 2010. Arabu sahi mnataka kurekebisha katiba. Mugeuse katiba. Nimerudia hiyo mara mingi. Nimeonya Raila Uhuru Kenyatta. Mara mingi. Uhuru Kenyatta katiba. Katiba yetu ya Kenya. Sio handaware. Sio marinda. Ila mama hako mama Ngina anafaa leo. Kisha nabadilisha. Kesho kutwa. Mutondogo na wiki ingine. Eh? Nimerudia hiyo sana. Ni kama munisikii kabisa. Katiba sio malinda ya mamako wewe Uhuru Kenyatta mama Ngina anabadilisha kila mara. Enough is enough hata kama wewe uko president. Tumechoka na wewe. Kwani Kenya ni yako peke yako? Sisi sio wa Kenya. Mimi sio mkenya. Hata kama wewe ni president uko na hiyo nguvu. Uwezi kurasimisha vitu vingine hapa? Malisa uende nyumbani. That's all. Musipigie koni manicheuli. Tuweke makende kura. Huyu ni mtu pure kabisa. Huyu ni kama mtoto wa Kenyatta. Kumupigia kura ni kama kurudisha Uhuru Kenyatta uongozi. Muisi atari simbiri nyamoi biechwene. Wamekalia masamba hapo Kenya land. Waisi, msichana Samantha, sister yake muisi, wa NHF. Eh? Mtoto, nyokabi, ndiyo huyo muisi. Samantha ni muisi wa
was kemsha. Waisi hatari, simbiri nyamwezi yonkembo. This time, ni nyumbani. Maneno ya Raila kuisha. We are tired with Raila. Kila uchaguzi, anataka kusimama. Kila uchaguzi. Tumechoka naye. Kamuse kaenda nyumbani pole pole. Chamen. Aye, Cosmo, keep chumba joy. I approve this message. Our 50th president is Bill Samoei Ruto. Bill Samoei Ruto. Peka yake ndiye ataokoa hii nchi. Wengine ni pura kabisa. Thank you.